kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Warumi sura ya 8:37. Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Narudia tena. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tumishi wa Mungu Paulo anaandika ujumbe wenye maana kubwa sana juu ya kanisa la Bwana, au kwa mtu aliyekuwa ndani ya imani ya Yesu Kristo aliye hai. Na kulingana na Paulo mwenyewe, mambo aliyopitia, anapozungumza sisi tuwashindi, anaelewa wapi ametoka, wapi alipo na wapi anaelekea. Sema amen. Biblia inasimulia Paulo alivyookoka, alivyomjua Bwana, alafu Paulo alivyoanza kumtumikia Bwana, na Paulo alivyowindwa kwa sababu ya Bwana, mapito aliyopitia, watu wakitaka kumrudisha nyuma asiende mbele. Biblia inaongea historia ya Paulo. Ni mambo magumu na mazito. Pamoja na yote hayo, Paulo anaona kitu cha ajabu. Anauona ushindi mbele yake. Amen. Sema amen. Amen. Watu wa Mungu sema amen. Amen. Biblia inaongea wakati mwingine vile mapito yalikuwa ya kutisha juu ya Paulo. Sema amen. Amen. Yalikuwa ya ajabu. Biblia inaniambia wakati mwingine aliwekwa kwenye kikapu kutoka Olofani, anashushwa kwenye dirisha kuepushwa na mauti. Ulimwengu umechachamaa, unataka kumuua kwa sababu ameshika kweli ya Mungu aliye hai. Pamoja na hayo, hakukata tamaa. Amen. Aliuona ushindi mbele yake. Amen. Wakati mwingine Biblia inasema Wayahudi walikasirika, walikusanyika barabarani, wanamtaka atolewe mikononi wa mkuu wa jela ili wamalize mbele yake. Wengine hawako jirani hata na mlango wa jela, wako mbali kulingana na msongamano wa watu, wanarusha vumbi juu waone tu ishara ya kwamba, yani hata kama sijamshika huyo Paulo, vumbi yangu imuendee pale alipo. Wanakula kiapo cha kumaliza kwa sababu ya neema ya Bwana. Bado Paulo anasema na uona ushindi. Amen. Sema amen. Amen. Watu wa Mungu sema amen. Amen. Mateso anapitia, lakini yeye anauona ushindi. Amen. Wakamchonganisha na kanisa. Ameenda kuhubiri, kakatokea na kijana kakamchonganisha na kanisa, kakasema haubiri injili ya kweli. Wakamkalisha kanisa, wakamsimanga, lakini bado mbele yao haoni yale, anaona ushindi wa Jehova. Amen.
anasimama kutangaza, kuambia Walumi, anawaandikia pamoja na mambo hayo yote, lakini sisi tuwashinde. Na anafafanua anasema, kushinda kwetu ni kwa sababu yupo aliyetupenda. Jina lake anaitwa Yesu. Kupitia huyo aliyetupenda sisi tuwashinde. Watu wa Mungu ni hapa. Nimekuja kutangaza ushindi ndani ya maisha yetu. Ushindi ndani ya maisha tulionayo. Imani hii tulionayo ni imani ya ushindi. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa yeye aliyetupenda sisi tuwashindi. Maana yake kabla hajatupenda Kristo tulikuwa tumeshindwa. Lakini Kristo aliyokuja kutupenda akatugawia ushindi. Kupitia yeye sisi tunashinda. Hata vile vilivyokuwa vinatushinda, kwa sababu amekuja kwetu tunashinda. Sema amen. Vile vilikuwa vinatuonea, kwa sababu amekuja kwetu tunavishinda. Hatuwezi tukaonewa tena, kwa sababu yupo aliyetupenda. Jina lake anaitwa Yesu aliye hai. Watu wa Jehova sema amen. Nataka nikueleze kikambala ya kwamba Kristo tuliyemwamini ni mshindi. Amen. Zaidi ya wale unaojua wana uwezo wa kukushinda. Amen. Huyu Kristo aliyetupenda akaenda msalabani, akatangaza msalabani imekwisha. Kupitia damu yake ya msalaba, sisi wanadamu tuliokuwa dhaifu tumepewa nguvu. Amen. Tumepewa uweza. Amen. Tumepewa mamlaka. Amen. Kupitia upendo wake wa kwenda msalabani kutukomboa, na sisi tumekuwa watu tena. Amen. Shetani aliyekuwa anatugalagaza sasa hivi hawezi kuja ovyo. Amen. Kwa sababu anaona mamlaka ya aliyetupenda. Amen. Na huyu aliyetupenda hajawahi kushindwa. Amen. Sema amen. Amen. Hajawahi kushindwa. Amen. Nataka nikueleze katika ibada hii, huyo uliyemwamini ni mshindi kuliko pepo zinazoshinda watu. Haleluya. Mamlaka zake zina uwezo kuliko wale unaojua wanaweza. Amen. Wale wote unaojua wanatisha dunia. Hao watu hawana nguvu katika Yesu uliyemwamini. Amen. Wale wenye maajabu yanayoogopesha hawana nguvu kuliko huyo aliyekupenda. Amen. Paulo anasema tuwashinde. Amen. Katika hayo yote unayoyaona, amen, sisi tuwashinde. Amen. Na anafafanua vizuri, anasema katika mambo yote hayo sisi tuwashinde. Amen. Hayo unayoyajua na usiyoyajua, unayosimuliwa na ambayo hujawahi simuliwa. Amen. Yote hayo, lakini sisi tuwashinde. Amen. Sema amen. Amen. Bwana asifiwe tu. Amen. Siku moja nilikuwa kwenye mkutano, nikashangaa watu wanakuja kuniambia usifanye mkutano. Kwa nini? Akasema tuna mambo yetu wiki hii. Ahirisha, utafanya wiki tukimaliza mambo yetu. Nikajiuliza, mimi ni mtoto mdogo kuliko hao wazee wanaoniambia. Kuna nguvu gani wanaogopa? Cha kwanza hicho cha kujiuliza, kuna nini wanaogopa? Baadaye nikamwona Mungu ni mshindi. Nikawaambia naomba nikamuulize aliyenituma, nitawaletea jawabu. Amen. Wakasema tunakuja kesho. Kesho walipofika nikasema aliyenituma amesema nifanye mkutano. Amen. Wakasema utakufa.
Sisi ni wazee wako, utakufa. Tumekupenda, tumekuja kukuonya. Wanatumia kama kuna kaekima fulani. Nikawaambia no, kuniua mwezi hapo mmenichokoza. Aliyenipeleka atanitunza. Amen. Atanilinda na mauti yenu. Amen. Wakaondoka kwa hasira, wanaweka mashuka yao namna hiyo wanaondoka. Wanatema tema mate ili popo. Wanaroga. Afu mimi natabasamu. Mwili unatetemeka. Roho inasema hawa ni mkwala. Hawataweza kwa Yesu. Sema naye. Nikawaangalia wanaondoka mpaka kule. Mmoja akasema, "Au turudi umeahirisha. Tuondoe tulivyoweka." Nikasema, "Msiondoe, viache tu." Na nikasema, "Hivi mlivyoviacha havitawarudia tena. Ni hasara, vimeisha kufa, havitawarudia tena." Tuwashinde zaidi. Amen. Wakaenda wakatangaza. Niliwahi kabla ya mkutano. Siku tunaanza mkutano, ilitoka chatu mtoni. You know chatu. Nyoka mkubwa kama ikangwa kwa kadogo. Bonge la nyoka linaburusa linaenda lefu hapa mpaka kwenye mabati ya nyuma. Linaenda likinua kichwa hivi, linazidi nyasi hizo zilizo ndefu kwetu. Alafu linapiga ungulumo wa vitisho kama mvua. Kama mvua vile inaunguruma. Mvua. Alafu kuna mtu yuko mlimani analisifu ile nyoka. Mkuu kuhani anasema, "Hey, tuta." Yani kamanda. Kamanda huyo anapanda, analisifu nyoka. Sauti kwanza nayo isemea hii. Sauti na mungurumo fulani wamekwaruzo. "Hey, tuta." Na nyoka linapiga kelele. Inapandisha, linaenda shuleni, sehemu tunawekea mkutano. Na tumejenga jukwaa. Nyoka alienda moja kwa moja lipanda kwenye jukwaa. Alafu akaweka kata. Kata yake mimi ni mfupi. Kichwa kiko juu. Bonge. Na hilo jukwaa jioni natakiwa nianze kuhubiria. Sisi tuwashinde. Kikambala. When I talking before you, sio nasimuliwa. Yako niliyosimuliwa, yako niliyoyaona. Yako niliyosimuliwa, yako ambapo Mungu ametenda kwa mkono wangu. Yako niliyosimuliwa, yako niliyokabiliana nayo ana kwa ana. Sio ushuhuda, ni ana kwa ana. Mimi ndio nitamwambia mtu ushuhuda. Sisi tuwashinde. Sema amen na watu wa Jehova. Amen. Watoto wa Jehova, sema amen. Amen. Ilikaa pale masaa matatu. Hakuna anayeenda kuifukuza. Na wazee waliovaa mashuka wanapita pembeni yake, wanapita. Alafu wanatukana sana, tutaona uhubiri wenu huko. Kumbe eneo lile wameisha wafanyia waumini watatu. Mimi ni wanne. Na hawa wote waumini watatu wamekufa. Akipanda tu pale anakufa. Na walikuwa na ngoma wiki hiyo, ngoma za kienyeji zile. Wamealika vijiji na vijiji, kwa hiyo wako pale. Na siku hiyo tunaanza, wenyewe wanaanza kesho. Lakini ngoma lazima zifike before one day. Kwa hiyo walipofika, wakaja uwanjani kuona mhubiri anavyokufa. Wamezoea kuua wahubiri. Kumbe wamekutana na chuma cha reli. Wanakaona kama mhubiri kenye kembamba, hakana
kilo nyingi wanajua haka ndio tutakatoa haraka haraka. Waliowaua mabonge, Mungu wa ajabu. Watu wa Mungu, ukimwamini 100% Mungu wako atakulinda na vitu vinavyotisha. Atakufanya imara mbele ya wanaomfanya wana nguvu. Sema me. Nakumbuka yalipofika yale masaa ya kutoka, nyoka alitoka masaa matatu. Anapiga kelele kama mvua. Anatoka anashuka. Na watu wanasema leo tutaona. Wanaongea kilugha. Ashumu sasa wanaongea kile kilugha chenu. Chenye mkwala kwa kutisha. Nyoka inatoka. Sio wanaipiga, wanaishangilia. Maana ni nyoka ya mzimu wao. Saa kumi watoto nikaambia kanzeni mkutano. Ila msiguse madhabahu upande nyoka. Ile ni kwa ajili yangu tu. Msiingilie vita isiyo yenu. Ile ni vita yangu. Mike kakaeni mbali. Chungaji mwenyeji akanitoroka. Akasema bana watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sema me. Vitisho vikawa mbele nyuma. Vitisho. Watu wamejaa. Sakuni. Wanajua, wanaangalia atakuja mhubiri au haji. Saa kumi na moja kasoro tano nikaingia na gari yangu pale. Ndio natelemka kwenye gari. Nikafunga gari. Na sikutaka mtu aniendeshe. Kwa sababu vita ni yangu. Nikafunga gari. Nikaweka kwenye mfuko wa koti funguo. Alafu watu wametulia wanaangalia nini atafanya. Nikamwambia mwanangu nipe maiki ya. Alafu nikaanza safari ya kwenda jukwaani. Watu kumetulia, hata ndege alinyamaza. Nakumbuka yale masaa hata mtoto amelia alinyamaza. Kulipita wingu la utisho. Giza imetawala na Mungu ametawala. Giza linang'aka, linateta na Mungu anateta. Haleluya. Nikafika kwenye ngazi za jukwaa. Naanza ngazi ya kwanza, watu wameshika vichwa. Ya pili, ya tatu, mpaka namaliza jukwaa. Na wameweka target, dakika ngapi atakuwa amedondoka. Biti yangu ikaanza, biti instrument yangu ya mziki ikaanza kupiga. Kuna biti napenda kuimba, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Ile pambio naipenda kwa sababu imenitoa mbali. Nikaimba, lakini naitikia peke yangu. Hata watoto wangu walinyamaza. Wameshikwa wanaangalia nini kinaenda kutokea. Uwanja mzima uko kimya. Sema mele. Baadaye nikaanza kuimba hii cha kutumaini sina. Nikaimba beti la kwanza kuko kimya. Beti la pili kuko kimya. Naingia beti la tatu, damu yake na sadaka. Niliona hata wazee wasioenda kanisani ni makuhani wa giza, lakini waliimba. Waliimba ile beti ni kana kwamba roho anawalazimisha, anawafundisha. Uwanja mzima uliimba. Mungu anarudisha kisasi cha sifa kwa nyoka aliyekuwa anapandisha, alitoa mungurumo kama mvua. Ilitokea sauti kama ile ile kwenye mkutano. Watu wakaimba, wakamjibu nyoka ya kwamba hauna uwezo kama Yehova. Damu yake na sadaka nategemea daima. Yote chibu ya kiisha mkozi. Ndiye mwamba ni salama.
waliimba dakika zao walizopanga madhabahuni, nitakufa, nitadondoka, zimeisha, alafu bado niko hai. Watu wa Mungu, nilijisikia kama na mwagi wa maji fulani ya kunistablish, ya kunimarisha tena. Niliona watu wameanza kudondoka, makuhani wao wanadondoka kwenye mkutano. Nilianza kusoma neno la Bwana, sisi tu washindi na zaidi ya kushinda. Mungu alichokifanya ni cha ajabu. Mpaka leo tulipanda kanisa pale. Makanisa yalikuwa yanapandwa yanaondolewa, mpaka leo ile kanisa lipo pale. Mpaka leo wakinionaga wanaona huyu mtoto kweli au namna gani. Wanabadilisha, wanasema huyu mtoto ni Freemason, huyu mtoto ni mchawi. Kumbe walikutana na Mungu aliyetupenda akatufanya tuwe washindi. Historia ya nyoka ikaondoka, ngoma zao zikanyamaza. Watu wote waliokuja kwenye ngoma ilibidi waanze kuhudhuria mkutano. Mkutano ukawa mkubwa kuliko kawaida. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu tunayemwamini ni mshindi. Hakuna kitu kitakutisha ndani ya maisha yako. Kwa uweza wake kuna vitu utashinda ambavyo vilikuwa vinakushinda. Asubuhi ya leo Bwana amenipa neema ya upako wa kukupa ushindi katika maisha yako. Lazima uwe mshindi katika jina la Yesu. Vitu vinavyokutatiza nenda ukavishinde katika jina la Yesu. Vitu vilivyokukataa nenda kavifuate, vitakufuata katika jina la Yesu aliye. Hata waliosema uwezi watakuona unaweza, unashinda. Unasogea mbele unashinda. Unakwenda mbele unashinda. Maana umepewa neema ya kushinda katika jina la Yesu aliye. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Tunashinda katika yeye aliyetupenda. Maana yake sisi hatuna uwezo wa kushinda. Maana yake sisi tuliumbwa kwa udhaifu na tukashindwa bustani ya Edeni. Edeni ikatufanya tuhamanike, tupoteze uweza, tupoteze mamlaka. Shetani akatufanya tushindwe kuwa na tabia ya ushindi ambayo tulipewa na Jehova. Akatufarakanisha na ushindi, lakini Jehova akarejesha tena, akajenga madhabahu yake kupitia msalaba wa Kristo aliye hai, madhabahu yenye ushindi ambayo kila mtu anapokwenda kwa hiyo madhabahu anapewa ushindi ndani yake. Kupitia madhabahu hiyo lazima tutashinda. Hata kama tulizaliwa kwenye nyumba wanayoshindwa, lakini kwa kuwa tumeokolewa tutakuwa washindi kwa jina la Bwana. Hata nyumba ya familia yetu inayoshindwa, kwa kuwa wewe umepokea ushindi, utaibeba nyumba ya baba yako, utabeba nyumba ya mama yako, utabeba familia yenu. Una uwezo wa kukataa magonjwa kwenye familia yako. Una uwezo wa kukataa umaskini kwenye familia yako. Kwa kuwa wewe ni mshindi kwa jina la Bwana. Kikambara uliye naye ni zaidi ya fedha. Ni zaidi ya uganga wa kienyeji. Ni zaidi ya wachawi. Ni zaidi ya wafuga majini. Wanaofuga maimuna hawana uwezo kama wewe. Wewe ni mshindi kwa jina la Bwana. Nenda ukashinde magonjwa yaliyo mbele ya familia yako. Kayaambie ninakushinda. Hata kama kwenu mnakufa kwa kifafa, leo nenda kashinde kifafa. Hata kama kwenu mnakufa
unakufa chooni, leo unasema wewe hautafia chooni, wala watoto wako hawatafia chooni, wewe utakuwa salama kwa jina. Hata kama kwenu wanakufanga maskini, wewe hautazikwa ukiwa maskini. Wewe utazikwa ukiwa umesaidia wengi, umejenga jina, jina umeinua, heshima ya wazazi, heshima ya familia, kupitia wewe familia itaheshimika. Unajua wewe una uwezo wa kukomboa hata vijana wanaovuta bangi ndani ya ukoo wetu. Amen. Una uwezo wa kuwaondoa. Maana wamewekwa na pepo la uchawi. Waliona wananyota njema wakawatupia bangi. Wakawatupia madawa ya kulevya. Wakawatupia mawazo ya kupiga debe tu. Wakati wao wana uwezo wa kuwa na akili kubwa. Lakini uchawi ukawafunga. Wewe una uwezo wa kuwafungua. Vile vile ulivyo, Mungu ana uwezo wa kukutumia. Madam umempokea Kristo, una mamlaka ya ushindi. Una uwezo wa kuombea familia yako na ikatoka kwenye magandamizi ya umaskini. Unaweza ukakataa, hatutakula mlo mmoja, hatutashindwa kusomesha watoto, hatutakaa kwenye nyumba ya kupanga kila wakati, hatutakaa kwenye tunyumba tudogo tudogo. Utainua familia kwa ushindi wa Yehova. Sema amen. Utakataa magonjwa ya kurogwa ambayo majirani waliona wivu wakawaloga familia yenu. Utakataa kwa jina la Yesu. Utashinda. Sema amen. Sema amen watu wote. Hata kama kweli kuna mizimu iliyoweka duara ya kwamba hamtavuka hapa, wewe utavuka. Wewe ni mshindi. Ninaamuru maisha yako yakavuke duara baya. Naamuru maisha yako yakavuke mstari uliowekwa ya kwamba hapa hamtavuka. Nenda ukavuke kwa jina la Bwana. Viwango vya kutawala fedha yako, nenda ukavuke kwa jina la Bwana. Viwango vya heshima yako, nenda kavuke kwa jina la Bwana. Hautakuwa chini ya sheria ya pepo. Utashinda kwa jina la Bwana. Sema mimi na watu waje wapo. Na kama kuna mtu uliwekewa giza kwenye kipaji cha uso wako, na kiondoa katika madhabahu ya Bwana. Ninavyofanya ndivyo unavyokuwa salama wewe. Naondoa kila giza iliyokuweka, ikakufanya usiwe na kibali, naondoa kwa jina la Yesu. Kila takataka iliyotupwa kwenye kipaji cha uso wako ili uwe mtu wa kukataliwa, mikosi, kuna vitu vingine ukivifuata vinakukimbia kwa sababu ya jalala la wabaya, naondoa kwa jina la Yesu. Nishinde. Wewe ni mshindi. Vitu hivi viwili nilivyoomba kwako, giza na jalala, kuondoka kwenye kipaji cha uso wako, vitakufanya sio wewe wa jana. Sio wewe wa jana. Hivi vitu vitakufanya kuonekana muonekano mwingine tena. Kwa sababu kila ambaye alikuwa anajifanya una mikosi, hata iona tena. Katika jina la Yesu aliye hai. Kwa injili fupi nataka kuomba na wewe. Naomba usimame. Ufalme uliyenishinda hautanishinda tena.
uchawi hautanishinda, mizimu mibaya, majini ya kufugwa, majini ya barabarani, katika jina la Yesu hamtanishinda tena. Matazamio ya shetani hamtanishinda tena. Fitina za kazini hamtanishinda tena. Wivu hamtanishinda tena kwa jina la Yesu. Mlioshinda biashara yangu, mliovunja biashara yangu, hamtanishinda tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, madhabahu mbaya hamtanishinda tena. Ewe madhabahu, achia nafasi yangu, achia biashara yangu, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia mwenendo wangu, achia nyota yangu, achia mipango yangu, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia. Kila roho uliyeshinda elimu ya mtu huyu, na kuamuru achie elimu yake tangu sasa. Achie elimu ya watoto wake, achie elimu ya wadogo zake, achie elimu ya wakubwa wake, katika jina la Yesu. Mikosi, mikosi unayetembea kwenye mikono yake, akigusa kitu hakiendelei, na kukataa ndani ya mikono hiyo. Achia mikono yako, achia mikono yako, achia mikono yako, achia mikono yako. Acha afanikiwe, acha akanawili, acha akaendelee. Na kuanzia sasa, upako wa ushindi ukawe kwenye mikono yake. Kila atakachogusa kikastawi kwa jina la Bwana. Hakitanyauka tena, kitasonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Neema hii ikakufunike. Roho mbaya zinazoua mwili, magonjwa ya ukoo, ya kurithi, magonjwa ya kutupiwa, magonjwa yanayoletwa na hali ya hewa na mazingira, hauna nafasi juu ya mtu huyu. TB, kifua kikuu, TB ya mifupa, kansa ya mifupa, TB ya ngozi, kifua chenye kuletwa na ukoo, hatuna nafasi ya kukuachia. Achia mwili wake katika jina la Yesu. Toka ndani yake. Achia maisha yake. HIV, kansa, polio, kupoza, kutoboka matundu kwenye moyo na kwenye mapafu, na kukataa ndani ya mtu huyu. Toka ndani. Achia maisha yake. Mwache awe mzima, awe salama tangu sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa neema yako ya uponyaji, kwa kuniweka mimi mshindi. Asante Yesu, utanitunza, utaniwezesha, utaniweka salama, sitaaibika kwa ajili ya magonjwa, sitaaibika kwa ajili ya maadui zangu. Asante Yesu, utanifanya kichwa, sitakuwa mkia, katika jina la Yesu. Na tangu leo adui zangu hawataniweza, katika jina la Yesu. Napokea protection, napokea ulinzi. Kila nitakapokanyaga, damu yako itanizingira. Kila nitakachofanya, malaika watanilinda.
katika jina la Yesu. Iwe shamba, iwe kufuga, iwe ofisi, iwe biashara, utailinda Bwana. Nitafanikiwa, nitakuwa mshindi, nitashinda mbele ya maadui zangu, mbele ya wabaya wangu. Nitashinda, nitafanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpe Bwana kelele zako za shangwe. Sema amen. Amen. Salimie mwenzio, mwambie mimi ni mshindi. Tafuta watu watatu wanne, waambie mimi ni mshindi. Katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Kuna kelele moja nataka tupige kuiambia anga ya Kikambala, sisi tu washindi. Uko tayari na kelele hiyo? Bado hujafikia. Uko tayari kwenye hiyo kelele? Sikiliza, kelele hii inavuta mbingu, inatangaza, inanyosha bendera. Kuna bendera tunataka tuisimike tangia leo. Hata ufalme uliokuwa hujaona, hiyo bendera itaonekana ulimwengu wa roho. Mashetani wataona, watu wazuri wataona, wasio wachawi wataona, wachawi wataona, watajua hapa kuna madhabahu ya Bwana.